zaka kwa utaratibu unaotakiwa kutolewa, si kwa mtu anapojisikia kutoa hiyo zaka. Hii ni nguvu ya mali ya kilazima. Lakini kuna nguvu ya pili ya kimali, ni ile tatawui ya hiari, nguvu ya mali ya hiari. Hiyo ni sadaka za kawaida, na mfano wa sadaka kama kuna hiba, kumpa mtu bure na kadhalika. Hii ni nguvu ya mali. Halafu kuna nguvu ya mali ya istirahatiji, ni nguvu ya kimkakati. Hiyo ndio wakfu. Na vyote haya katika Qur'ani na sunna za Mtume yameelezwa vizuri sana. Nichukue fursa hii kuwashukuru ndugu zetu wa TAMRO kwa juhudi zao za kujitoa na kuanza kuhimiza watu kushughulikia nguvu ya mali katika nguvu ya mwanzo ya lazima, zaka, katika mfumo wa baitul mali ya TAMRO. Mfahamu hivyo na mjue wapo na wanafanya hivyo na wanazigawa kama inavyotakiwa. Na nguvu ya pili ni nguvu ya sadaka, kama nilivyosema, ni nguvu ni tatawuri ya kujitolea. Unajisikia mtu anatoa sadaka yako 10-20 milioni, hiyo sadaka ya dunia. Lakini kuna nguvu hii ya istirahatiji, nguvu ya kimkakati. Hii nguvu ya kimkakati imejikita katika alwaqfu. Alwaqfu, alwaqfu, wakfu, wakfu, wakfu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alihimiza sana nguzo hii. Nimesema mimi sio ibada, lakini naweka mazingira ya ufahamu. Kwa nini tunazungumzia leo wakfu? Kwa sababu umma wa Kiislamu leo hii na zama hizi unahitaji nguvu ya wakfu, nguvu ambayo pesa zake kama ni wakfu ya pesa, nguvu ambayo kama ni milki fulani, kama ni utajiri fulani, ni takwa fulani, ni kitu fulani, kitu hichi kinaendelea kuwepo na matunda yake yanafanya kazi ya kusaidia hiyo jamii ambayo tunahitaji watu wa namna hiyo. Hii ni nguvu sana, ni nguvu muhimu katika zama zetu hizi. Waislamu wanahitaji nguvu halali. Waislamu wanahitaji nguvu ya mali endelevu. Kwa maana hiyo, nguvu hiyo ukitaka ni nguvu iliyojikita katika wakfu. Nikupigie mfano mdogo. Kuna watu wanapata tabu kuvuka daraja fulani. Wewe unakwenda pale, kazi yako, mtu akizidiwa unambeba mgongoni, unamvusha katika daraja lile. Unambeba mtu mgongoni, unamvusha katika daraja eneo lile ambalo lina maji na kadhalika. Wewe umetoa sadaka ya kumsaidia mtu kwa nguvu zako ulizokuwa nazo. Hii umejitolea. Lakini kuna nguvu nyingine, endapo umekwenda kutengeneza daraja, ukaweka daraja pale, ukaondoka zako, usije tena pale, ile huduma ya watu kuvuka inaisha malizika. Wewe kazi yako ni kupata thawabu ya huduma uliyoiweka pale. Hii ndio mfano wa wakfu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nimesema kwa nini haikuja kitu ambacho ni wakfu, kwa kuzingatia mambo hayo. Sadaka zinahitajika, lakini sadaka zimekuwa zikitolewa, sadaka watu kutumika, sadaka zimekwisha, kesho mtu ataomba tena sadaka. Sasa ni bora Waislamu tubadilishe ufahamu wa namna gani ya kusaidia umma wa Kiislamu, kusaidia jamii ya Kiislamu na jamii yote kusaidia kwa njia ya wakfu, kitu ambacho kwamba ni kitu kina istidaha, kina hali ya uendelevu na wakati kimehifadhika. Hii ni aina ambayo imesahaulika. Ninawashukuru vile vile wazee wetu, tumehadithiwa tukikuwa, walifahamu maana ya wakfu na wakatoa wakfu, na tukaambiwa wakfu zimetolewa na tumefahamu. Majumba yalikuwa mengi ya wakfu, lakini kwa sababu kuna nguzo za wakfu zilikosekana, nguzo moja ilikuwa ni bora ya wale walifahamu, wazee wetu na wakafanya hivyo, kwa mfano wa hapa Tanzania. Lakini nguvu ya pili ya usimamizi na ule wakfu na unaboreshwa namna gani, nguvu ilikosekana, ikapoteza mioyo ya watu katika nguvu hii. Kwa hiyo haya imekuja kwa mara nyingine kufufua kwamba turudi katika asili
Kiislamu kwamba wakfu uzungumzwe hadharani, wakfu ufahamike, wakfu upokelewe na wakfu utolewe ili kuweza kutimiza malengo. Na kulingana na hali za sasa, nadhani wataalamu watazungumza. Sina mengi ya kuzungumza, nilipendelea niyazungumze hayo ili watu wafahamu kwamba wakfu una umuhimu mkubwa sana katika jamii na katika uendelevu uliokuwa bora wa mambo yetu ya Kiislamu kuwa yamejikita, na vile vile ina nguvu nyingi sana katika kuwafundisha watu namna ya kuwekeza na mifano mingine. Ndugu zangu, baada ya hapo nitoe shukrani nyingine za dhati za mwisho na si za mwisho kwa maana katika swala zima la ndugu zetu wote ambao waliotusaidia, wafadhili waliotufadhili na kufanikisha kongamano letu hili ambalo ni wameelezwa huko, lakini mimi kwa niaba ya kwa niaba ya moja ya wanazuoni ni wataji katika, kuna TV Mahasini TV, kuna Ngamiani Development Center, nashukuru sana. Kuna Ibn Hazm Media Center, nashukuru. Kuna Sifta, tunashukuru. Kuna Awqaf Tanzania nao tunawashukuru, na nadhani tutakuwa nao sambamba katika safari hii ya wakfu katika jambo letu hili. Vile vile kuna Asas na kuna TV Imani, vile vile kuna shirika ambayo ikiongozwa na Ustadh Salum Awad, tunashukuru kwa mchango wake mkubwa sana. Lakini vile vile tuna Al-Baraka Foundation ambayo wametufadhili kuwepo hapa, ni wao Al-Baraka Foundation. Vile vile kuna katika mabenki, kuna benki Dariba benki ya kutoka NDC, Dariba banking kutoka NDC ambayo ni katika NDC, lakini ina tawi la Kiislamu. Tunashukuru kwa mchango wao. Na kuna Usangu Group, na vile vile kuna Amana Bank, tunashukuru vile kwa mchango wao mkubwa katika hili. Alafu tuna Amsons Group, nao